sajuni. Angikuwa mafini yote mazima, angikuwa raha. Lakini acha ni kiubahili pembeni, nikamwite fundi. Shida nyingine unayoa mahau maana haraka sasa hivi shida hiyo tu ya phone. Asante sana. Basi usijali kijana. Haya tukutane. Tupo pamoja. Samahani bwana. Bila samahani shiwa. Samahani. Hivi samahani sijui ndio wewe mwenyewe. Ilikuwa na shida fundi mmoja fundi umeme aitwa fundi turbo. Hujakosea bwana. Ndiye. Basi da. Kwa na shida kidogo mwa ndani. Shida gani? Feni. Feni tu. Basi usijali. Tenzetu basi. Bila shaka. Bwana mimi usijali. Feni tu. Mimi yani parara wote wananielewa mimi na ngeza ma computer, ma laptop, sijui ma freezer. Wewe hata usijali kuhusu mimi. Hizo feni tu. Ah, bila shaka. Yani watu wazima wananielewa mimi na ngeza mimi. Karibu karibu. Ah, shafika. Ah, shafika. Ndio. Fundi karibu. Ah, fundi feni ile hapa bubu. Na kuna jingine lile kule. Lakini bora advance na lile kule. Ile. Ah. Bosi jani. Ndio feni ndio ile hapa. Ndio ile. Basi usijali hii kazi ndogo tu kwangu mimi. Au sio? Ah, bila shaka. That's for. Sawa. Bwana wewe nisubiri tu hapo. Kaa kidogo wewe nisubiri. Poa poa. Eh, bila shaka. Kwa hiyo hapo moja kwa moja. Ah, bila shaka. Au sio? Eh, alina timoto tu ni. Ah, eh. Yana usiku umetumia wewe. Basi usijali, mfaka ukata tu mara moja. Hebu washa huko mara moja moja. Fundi. Vivi fundi. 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 Hizo nini fundi? Hizo injini.